y society. Mungu na mimi umesikia, Mungu azali na mimi umesikia. Na mimi umesikia, na mimi umesikia. Na mimi umesikia. Fanya raha na mimi umesikia. I believe you here. I believe you answer. Na mtu atenda unaelewa, Mungu anatoa sasa mbele yake. Ataolewa sasa. Naona sasa mjiza kifika. Chaulewa, chaulewa wewe. Tena na Bwana mzuri, tena wewe una mdaramu. Hiyo chaulewa sasa umefunguliwa. Mba umevaa red, red. Umefunga puska, chaulewa. Umefunguliwa. In the mighty name of Jesus. Anoint your people in the Father, Holy Spirit.